Na swali yangu inaenda kwa mama Recho. Mama Recho mtenda miujiza. Sasa kuna janga mama Recho, inakuwaje wewe uko na uwezo ya kuomba mvua inyeshe. Lakini unakosa uwezo ya kuomba mvua isimame. Ishe. Yes, kwani yoni Mungu mungani unaomba mama Recho? Yeah, mwenye anafaa kukusikiza na anafaa kugrant your wishes venye inafaa. Saa hii tunambiwa na scientist kwamba kuna sijui hurricane inakuja, hurricane inaitwa hurricane nini? Inaitwa Idaya. Inakuja inapitia Indian Ocean, inafagia Mombasa mzima. Hiyo ni tsunami ingine. Mbona wana science ndio wanatuambia? Lakini prophet wetu pale Stratos hajatuambia. Ongea bwana, ongea. Yeah, lazima kama wewe ni prophet, ukuwe ni prophet. Mwenye anasimama na mwenye ana profesa hivi vilivyo. Sio kwamba unatuambia kwamba mvua ikinyesha ile kidogo ni maombi yako. Lakini mvua ikikuja na uo watu. Ina uo watu maimayo. Ina uo watu madare. Na uongei. Auombi, Soweto, kila mahali, Mlolongo, watu wanakufa, watu wanalala juu ya mabati. Mavoko niliona mvua inanyesha, mpaka inafika third floor bana. Mpaka third floor imefika, kama uko second floor, inabidi umeenda third floor ma fourth floor bana, ndio uweze ukalala. Lakini mama Recho umenyamaza tu, pengine utuambie, umeenda umepiga magoti, umechuchuma, umegumo, kwa sababu kazi yako kila siku ni kugumo hapo, hapo state house, imekuwa ni state house ya kugumo, hatu unaomba. Kugumo ni nini? Kugumo ni kubend over. Unagumo, unaomba, unagumo, unaomba, lakini mvua inanyesha tu. Kwa hivyo, mtuambie, hii mvua ni ya kawaida kweli? Recho anagumo tu. Lazima, lazima Ruto kuna kitu na kashagwa. Lazima kuna kitu mumefanya bwana. Hii mvua sio ya kawaida. Lazima mtuambie. Na mimi mfanye najua. Hiyo mauaji ya Okola hiyo. Hiyo mauaji ya Okola ndio inasababisha hii mvua. Ndio. Hii mvua sio ya kawaida. Okola alikuwa a true Christian. Sio Christian wa uongo wa kutengatenga huku wa kujifanya jifanya huku na naua watu na kukuja kulia lia machozi ya uongo. Okola alijenga makanisa mingi sana kule nyumbani kwao. Alego. Na kwa mazishi yake, kwa matanga yake muliona, wakisema, ni mtu ambaye alikuwa na roho safi sana na ni mtu ambaye alikuwa anategemea Mungu tu. Ndio maana hata akipatiwa ndege mkebe, yeye aliingia tu. Akisema, ah Mungu wangu atanili, Mungu wangu akanilinda. Unajua atanilinda. Unajua hao watu waokoka pesa zingine wao wanachanganyikiwa. Wameka diesel kwa ndege. Wao wanachanganyikiwa pia. Unajua kuna shida zingine. Wewe kama binadamu utumie tu akili yako ndio ujisaidie, lakini Mungu sio atasaidia kila kitu. Uwezi ingia kwa ndege mbovu. Alafu una expect uishi. Kama ni kuanguka itaanguka, kuna malaika atakuja atashika ndege bwana. Malaika wako na experience ya kushika ndege. Mara ya mwisho malaika walikuja duniani, hata ndege ziko zimenini zimeundwa. Yeah, kwa hivyo mimi najua William Ruto, nyinyi mtuambie ukweli tuombe. Ile kitu mulifanyia Okola, mtuambie, tuombe. Ama kama sivyo, mtembee Tanzania kwa mganga maarufu kule Tanzania, akawachanje. Because this is not normal. People are dying. Na ukifikiria ni wajaluo pekee walikuwa nakufa, unaona imefika sasa Rift Valley. Kila mtu na ikaanzia Naivasha. Kila mtu na ikaanzia Mahimai hiyo. Usiku kila mtu vu. Mimi ni in action bana. Ikitoka hapo yes. Kwa hivyo tutakubali watoto wa Kenya, wamama wa Kenya na wanaume wa Kenya na wazee wa Kenya wakufe kwa sababu ya makosa yenu tu. Mkubali tuwapeleke kwa mganga maarufu, mchanjwe ile makosa, ile ghost. Ile ghost ya Okola iweze ikarest in peace because Okola is not at peace. And yes. Nakuambie, mbona muna avoid kutaja jina ya Okola? I was expecting sazile mnaapisha watu wengine kwa jeshi. Sazile mnaapisha watu wengine kwa jeshi. Pia mtuambie uchunguzi ya kifo ya Okola imefikia wapi. Yeah, angalau pia mtuambie ile commission of inquiry inafomiwa lini.
na imeformiwa ama ijaformiwa, lakini every day muna avoid that matter. Yes, and one wonders, kwa nini, kwa ni kifo ya Ogola? Ogola anakufa kama mende, ama kama panya, ama kama paka. Inatupwa tu hivyo bana. General mzima wa Kenya. Number 2 wa Kenya, Foster General. No, this is not normal. This is not normal. Mutuambie kama Ogola anawachie, no? Mutuambie tukae tukijua. Tujue wenye tutafanya kama ni nyinyi. Haunted, they have been haunted by the spirit of Ogola. Ya mutuambie hii maneno tusafishe, Kenya iendelee. Kama ni nyinyi itabidi tumewa sacrifice. Pia tuwa sacrifice kwa altar. We give you to the gods, Ogola spirit yake hii lale. Thank you.